Tukio zuri. Ni tukio la mshtuko. La mshtuko sana kwa sababu mtu mzima leo amekufa leo. Hilo sio jambo la kufurahisha. Alikamatwa juzi kwa tukio la kumshambulia baba yake mdogo kwa mababa. Michael kwa ujumla ni kijana mkimya. Si msemaji. Ukimuuliza swali anakujibu. Si msemaji kabisa ni kijana. Ni kijana mpole. Mambo yake ni mkimya tu, si msemaji kabisa. Tulipopata nilipigwa simu jana kama ndugu yenu amejinyonga akiwa mahabusu. Mimi nikasema siwezi ongea lolote mpaka nipeleke taarifa hii kwa familia. Mimi kama mimi sijapata taarifa yoyote ya mkwaruzano ya Michael na baba yake mdogo kabisa. Yaani upelelezi wa kifo cha baba yake wala ndio umeanza. Baada ya kuja kuchukulia maelezo hapa nyumbani, hatujajua chochote kuhusu upelelezi wa kifo cha baba yake. Kwa mpaka sasa hatujui ni nani mhusika wa kifo cha baba yake. Tumeona kwenye media kwamba huenda polisi walivyokuwa wanafanya upelelezi wao walifikia huko, na sisi tumeshangaa ndio tumepata hapa nyumbani. Sasa ndio tunaulizana tumefikaje kwenye hali hii. Simu yangu iko pale, akanitumia message, mama niko Central. Nikamwambia Central unafanyaje? Nimekamatwa. Shangazi mtu akanipigia simu akamwambia Michael alikamatwa lakini ameruhusiwa, ila amepigiwa tena simu arudi kituoni. Kwa kosa gani? Akamwambia yeye wana msiba amemuua babake. Nikamwambia kwani Michael tangia tumekaa msiba mpaka tumemaliza na niko na mtoto, kwa nini simkamata leo hii mtoto wangu anamuua baba? Wakaniambia hapana. Ndio amepelekwa kituoni. Michael nikapika chakula nikamwita baba mtoto wa dadangu nikamwambia peleka chakula kituoni pale. Jioni tukabaki tushuke wote. Ila mimi ndo najiandaa navaa sweta. Niko kwenye bajaji ndo nataka tuingie kwenye bajaji. Nikapigiwa simu nikamwambia toka hapo ndiko kaa njoo hapa nyumbani. Nikaenda. Nikakuta grupu la watu limekaa. Wakaniambia mpaka sasa hivi Michael wako hayupo. Nimesikitishwa kwa hichi kilichotokea. Sijafurahishwa, na maumivu kweli kwa kilichotokea. Michael amekuwa ni mtu mzuri. Amekuwa yupo pamoja na sisi vizuri siku zote hapa. Michael ni fundi plumber mzuri. Pia ni akiwa ana kazi za plumbing, huwa anafanya kazi za bodaboda na ana kijio ambacho anafahamika kwa anafanyia hapo shughuli zake. Mimi mara ya mwisho kuonana na Michael nilimkabidhi ufunguo wa pikipiki na ufunguo wa room yake. Baada hapo akasema anaenda kuchukua cheti cha plumbing kwa sababu cheti alisomea nyuma ila cheti ya kupewa. Kwa hiyo akaniambia anaenda kuchukua cheti cha plumbing, na pale alipiga huyo mwalimu kwa akanisikilizisha kuwa ni anaenda kwa ajili ya kuchukua hicho cheti. Nikamuuliza una nauli? Akaniambia ndio. Ila nikaona nimfungulie hiyo pikipiki yake ili aweze kwenda nayo. Kwa hiyo alienda na pikipiki yake. From hapo nakuja kupokea taarifa hizo mbaya. Juzi tu hapa tumetoka kumzika baba yake. 40 ya baba yake haijaisha bado. Wewe na maana kwamba alikamatwa katika mazingira ambayo tukasikia tu yuko kituoni na nini. Lakini kiukweli sio kwamba ni mtu mbaya Michael. Michael tumeishi naye kama kwa mfano kama mimi ni mwanafunzi nimekuja Moshi kwa dhumuni la kusoma, ila nimepangisha pale nyumbani kwao kwanza nimefika Moshi mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi niko mwaka wa pili. Nimepanga pale kwao, ni mtu ambaye namjua very well, kila ninavyoamka, kila ninavyolala niko naye hapa kijiweni tu. Yaani alikuwa ni mtu fulani ambaye ni poa sana. Kwa hiyo kifo cha babake kilipotokea pia nilikuwa majira haya, niko hapa kijiweni. Kwa hiyo taarifa zinatokea watu wanapiga ukunga tunaenda pale, Michael mwenyewe alikuwa hayuko. Kwanza tulikuwa tuko naye hapa. Dakika 30 ambazo kifo kimetokea nyumbani tulikuwa tuko naye. Tumekimbilia kule ndo yeye anaenda kumkumbatia babake pale na kulia kwa uchungu. Hawezi kushiriki hiyo tu, hawezi. Ni ngumu sana. Ni ngumu kwa sababu cha kwanza Michael babake ndo alikuwa ndo everything kwake. How come hawezi kumuua babake?